Boboya gala gidi sabe mavro yo. Echirunga tuone bakaji kwa toji nyike. Mumaza gabuguma. Tagali mchisura. Rock salt. Kati kumacha. Ulabe chukuta chawata kumere. To chisura. Chisige ko edagali ya manyo. Kwa edagali ya manyo liyambo kuchamura. Chisige edagali ya manyo. Ulisoko chiteke mkakebi. Kali mtuzi tutono. Chibere mdoza sawa ngabiri. Bwomalo kwa tebyo. Obiwe mungweze wanyise. Chimane mndale sawa ndoza angemu. Bwomalo kunye bulungi. Wabili jakuwa mge tele denga temchari girisi. Na hivyo kwa zisa? Kanawezi. Zangu isa Omo. Ah!